Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV. Nakwaje? Poa poa. Uko fresh? Poa. Afu meshane kinoa mzee wangu. Nashukuru Mungu. Na mliona aje mechi ya leo? Mechi ilikuwa nzuri, japokuwa tunahitaji ushindi, lakini walijitahidi kadiri ya uwezo wao, na hivi inabidi tuwaze macho ya kufuatia, tie nguvu zingine, tusisabisa naisha kuja tusabie macho ya kufuata. Na mkocha anamwambia aje afanye aje. Hiyo ni kazi ya kocha, hata jua sataangalia mechi afu ataona makosa, sio mimi kumkosoa kocha. Naam, asante sana. Sawa, poa poa. Furahia na uburudike na vipindi vya Bujumbura TV.